My father is royalty. Alitufunza mwanaume ni kujikumika. Sio mbumbumbu mzungoreli asijua kujipanga, kazi ni kufukuzana na sketi za kina dada. Alitufunza mwanaume ni kuwajibika. Sio mboni anayona shida kisha kichwa chake mchangani kukizika. Na hivyo basi ukawa dikteta. Cha kwanza kufanya nyumbani ni kazi ya ziada. Masomo ya kina kuanzia jalada hadi jalada, wala sio katuni au vibonzo na vipindi vya runinga. Ukasema tusome kwa bidii tununuwezeke. Nizame sasa. Chuo kikuu, asante baba. But was it worth it? Now life has been reduced to running battles. The other day the students were on strike. Yesterday the lecturers hit the road. Today both the students and the lecturers wanataka haki yao. I now have 2 extra years to spend money on food and pamphlets while piling a hefty student loan. Back home the people are with their savior. I don't blame them. They sold their skuma, kunde, mrenda. So this village hero would go to this haven of higher learning. I don't blame them. To them, I will win them out of their poverty, so why not? What they don't know is that this is only the beginning. That they paid my school fees or pay government offices for opportunities. You have to know someone who knows someone who knows someone in Kenya, manzi. You even pay for financial aid. The system is broken. Higher learning means higher frustration. When John joined the polytechnic, we laughed and pointed fingers. He wasn't a member of the elite. Well, John is now working. I am still chasing all over the streets. So my teachers will come back to class and teach. And even in the chasing, the popo will still shoot us down. So what now? I say let us make the best of our time. Let us chase girls instead and drink ourselves senseless. After all, it is our time, isn't it? The system is more than broken. Question is, who does the fixing? The ones we chose to do the fixing are busy sleeping or debating which among their friends gets the latest tender. To them, it is just but a game. One juicy game. Jana, nilipata mvulana. Mchanga mwenye umri wa miaka 7 lakini ana hekima na umshida simba, sungura na fisi. Anataka kuwa rais wa nchi tukufu ya Kenya. Mimi ndiye nitakayemrithi Uhuru Muigai Kenyatta, aliwika. Nilicheka, lakini uso wake ukafanya makunyanzi kwa mori na hasira. Mimi ndiye nitakayemrithi Uhuru Muigai Kenyatta. Ana ndoto kubwa, ndoto za maisha ya nyanya, mama na babu kutengenea. Ati ndoto ni taswira, picha kamili ya iliyomo akilini. Lakini zangu ndoto zimeifanya nguo akili kwa uga wa kimichezo na vitendawili vya tamaduni na maadili. Ati aliyejue mgoje chini, ati mwenye nguvu upishe kejeli ya mtu mnyonge. Wewe utapishwa lini? Wewe utangojwa lini? Wametufanya kuku na mwewe, na aludua la kuku halimpati mwewe. Anachakura kwa woga na hofu, anaogopa. Anaogopa kama mtu anayogea nje. Kidogo akipatacho, anatafuna bila kuwazia akiba. Anaogopa mwewe ataiba tena kwa mababu. Bado mwenye nguvu mpishe. Wananjie? Wananjia? Wananjie? Leo ni siku ya siku. Leo ni siku ya ndovu kumla mwanawe. Basi mambo ni kangaje, uenda ya kaja na ya kija. Tunakula nyama ya mapaja. Wee! Nadanganyo bana. Eti nyama ya mapaja. Nyama ya mapaja wanapata wao, nyinyi wengine changamkieni harufu ya ladha. Eti usimchunguze bado, utashindwa kumla mwenye njaa. Hana miiko bana. Kanuni wala sheria. Nayoshibe uanza kwenye moyo ama kwenye nafsi. Naye mama na nyanya na babu wameshiba moyo, ila tumbo keketa keketa minyoo. Chozi tekenya tekenya, jicho fundo papasa papasa kwa wamechoka. Tumechoka kutazama wenye hali wakimwaga mkojo na kutema mate usoni mwa haki. Eti viongozi wa kesho. Kesho ni leo bana, na kesho ni leo, na leo ni sasa, na sasa ni sasa hivi. So what now? You don't do the same thing over and over again expecting change, says Einstein. So maybe the time is now. Maybe the time for a revolution is now. Not a revolution of arms or guns or pangas or violence, but a revolution of the mind. Maybe the time is now for us youths of Mama Kenya to rise and take over. Maybe the time is now for us to take over the church and the kamkunjis and the barazas and the markets and school them in a simple knowledge of the truth. Si lazima serikali saidia. We've got everything we need right here. Maybe the time for a revolution is now. Usimtusi mkunga uzazi ungali. Binti kaozwa mnandi minta wa mkikuyu. Babake mluya, mamake mbukusu mpika ugali. Dereva masai abiria wa pwani wapenda maji. Eti wanakutuma kupigana. Lenga uhayawani. So maybe the time for a revolution is now. Maybe this time we learn that there is freedom. There is the knowledge of freedom. And then there is actually being free. And when we learn this, maybe then shall we be truly free. And it is up to us, young blood, to make it happen. Thank you, Benson, for that. Wow, those were beautiful pieces from all of you.